wachache. Sema we nani? Nyanya unataka nini kwake? Nyanya unataka nini kwake? Unataka nina funcha makaro yako. Ulinasa nyota yake. Ulinasa nyota yake kila mtombe. Nyota kuzaliwa. Nyota ya jina. Ulichukua. Ukaika wapi? Ukaika wapi? Wapi? Uliaka wapi? Uliaka wapi? Uliaka wapi? Uliaka wapi haraka sema? Uliaka wapi nyota? Uliaka wapi? Fire is on you. I break your covenant. I break your kingdom. I break your covenant. Chini wa janya. Tanya kuna sanyota. Tanya kuna sanyota. Sema ifamilia itaseke. Sema wangaike kantoa. Tota ya ntoa kunaso. Tota ya kutole mari. Tota kunaso na kumea. Ta kuna sanyota. Ta kuna sanyota. Ta tuma moto. Nyotaka ya kusaliwa. Ya kusaliwa. Uliaka wapi sasa? Wapi uliaka? Omba omba mitaka tuombe mbae tunafugulio. Nikuwe kazi raisi. Kama mwombi inakuwa lewa mkuomba sana. Kila mtuombe. Wapi? Nyumba ya nyumba. Kameka wapi? Nenda watuwe nyotaka tuwa nyumba ya nyumba. Nyotakuwe kwa nyumba ya nyumba fire. Enda utoe. Kimbia. Toa nyota kuzaliwa. Aishi vizuri kwa ndoa. Ungoje nyota. Unafungua kwa ndugu ni ufungo sana kwa Mungu.
wanaume ndio mfungwa kabisa kwa bomu. Ana nyinyi ndio bomu. Nyinyi ndio bomu. Fungua. Omba ombea nabii sasa. Naona ukiombea nabii utaomba. Piga goti kama unasikia kusimama simama. Ombea nabii sasa. Piga mtu pazi ili uweze kuombea nabii. Waelewane. Huyu mkemeza mamake. Mkemeza mamake. Uliwaeka wapi? Damu yake mwezi. Alafu. Alafu. Wakakunywa. Ukafunga nini? Worship.
In the mighty name of Jesus, King of John, I call you on board. Have me on board to make what Tina said, Tina Kunaso, Tina Lazawa Kunaso, Tina Lake Kunaso, Kamakum Dogo, Yota Yakina Kufuma, Tota Yakuzayo Kufuma Kamea, Kadika Tina Sumasha Kaya, Yas Kaya Kunaso Baya, in the mighty name of Jesus, Tina Mantado Kamea. Haiwezi kabisa kufanya Roho Mtakatifu afanye kazi kwa mashamba. Roho kinategemea sauti, authority voice. Omba, tafisikia sauti, mimi si tu kwa watu wengi. Paza sauti yako sasa kuniangalie. Timizi umpendi na mimi kama uwezi mwambea kwa machozi. Love from your hearts. Ukisikia kuombea na bila tamaumbi na kujimunia. Nikisikia kuombea Said naomba tena sahau. Wewe nani? Nani wewe? Uliamka wapi watoto wake yeye? Wewe nani? Ulimfunga wapi? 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 Kila uchaku na senyota yake fire.